Mama, umesemaje? Nimesha kufanyia uchunguzi mwanzo hadi mwisho. Nitakulipa pesa yote utakayotaka. Una pesa? Sana na pesa. Mbona sijawahi kusikia toka hapo mwanzo kwa? Huwezi kufunga ndoa na Lahini. Kwa nini? Hata kama nikikuta kibaba changu ni kibabu kizee kinatembea kibabu. Nitakifurahia si ndo kibaba changu tena. Anaambia kwamba mama yako sasa hivi anamfahamu yeye kama ndo mkwe wake mtarajiwa. What? Hivi tangu lini ukasikia mtu mzima kama Radhia anakutea? Nikaamua nipate ruhusa nimwambie kila kitu. Sijaja hapa kuja kusalimiana. Uhakikishe yule baba Rahimu asirudi tena kule mjini. Bloodline. Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 kamili jioni. Ndani ya Mambo TV Swahili.